fanya yote katika maisha unayoishi, lakini kamwe usije ukamdharau au ukamfanyia kitu kibaya mtu ambaye alisimama na wewe wakati hakuna mtu yoyote katika maisha yako. Alikuona muhimu wakati kila mtu anakuona sio muhimu. Alikupenda kipindi ambacho kila mtu alikukataa. Alikushika mkono kipindi ambacho hakukuwa hata na mtu mwenye muda na wewe. Alikufuta machozi wakati una uhitaji wa mtu wa kumlilia na kukufuta machozi. Alipambana na wewe kipindi chote chenye uhitaji. Alikushika mkono, alikusaidia, alikuwepo pale mpaka ulipokaa vizuri ukasimama. Kamwe usije ukamdharau, ukamuumiza huyo mtu, unapata laana